mimi nitaongea mambo ya makezi. Makezi. Jana nilikuwa na watch vitu ya makezi. Nikaona kumbe makezi ni mwende wazimu. Yale makezi. Kulingana na makezi anaongea. Kulingana na makezi ako. Makezi anadanganya watu aje watu wakakufa. How? Enda uliza wale walikufa. Mimi kitu nimeona kuna kitu ilikuwa na wale wa sio makezi. Makezi mwenyewe amechanganyikiwa. Hata kuongea jui. Unasema makezi ndio anaua watu. Makezi ni makezi wenyewe ni mwenda wa simu. Unatambia makezi anaua watu. Na ukiona kitu na Raila mwenye Odinga ameona. Ukisikia baba anaongea, Raila anaongea ukweli. Raila anaongea hii mambo ya kilifi mapema. Na sasa hivi mnatuambia jana kuna watu wamepatikana huko. Kwani Makenzi bado ako jela? Sijui ni mama, ama Makenzi ni wawili. Kuna Makenzi ingine ako nje na kuna Makenzi ingine ameshikwa. So mimi tunajua hii mambo ya Makenzi ati Makenzi anaua watu, hapana. Kuna kitu inaendelea Kenya. Kuna kitu inaendelea hii Kenya yetu. Na imefika wakati tulikuwa tunashangaa. Unasikia watu wameenda maandamano. Kuna watu wamekufa. Kuna watu wamepotea. Kumbe Makenzi kwa Makenzi ilikuwa destiny ya kutupa watu. Kesho utaenda huko. Kwa Makenzi ilikuwa destiny ya kutu. Hata sasa mimi nikisikia nimepotea. Munitafute Shakahola. Mimi nimesanga. Hata kanisa nyo hakuna. Na natuambia Makenzi na watu Makenzi. Makenzi mwenye ni mtu amechanga nyikiwa na kama. Hata kuongea jui. Na Yesu wa Tongareni. Eli Yesu ya waloya. Lakini hizi bade. Wina msamwe Ruto tumeona vitu mingi. Sirikali ya wina msamwe Ruto. Tumeona Yesu. Watongarena. Kutoka waloya. Sirikali ya UDA ya wina msamwe Ruto. Tumeona mtu moja. Anaombea watu 200 na. Akufe. Sirikali ya UDA. Na bado. Na bado. Na bado niambie William Samoei Ruto afanye kazi 5 years, Kenya itakuwa wapi? Kenya itakuwa wapi? Hatujui. Atakuwa mimi ngapi? Imefika wakati. Imefika wakati. Hata Mungu anachoka na Kenya. Mungu mwenyewe anachoka na Kenya. Jivitu inafanyika ni vitu za upusi. Serikali ya kuibana. Watu wote wa serikali umbo mtu. So imefika wakati Raila Amolo Odinga. Baba, mimi nakuomba tu kitu moja. Baba Raila Amolo Odinga, tafadhali. William Samoei Ruto amepiga sabu yake. Akaona ukuna power, ukuna kila kitu. Kama wewe ni mbaya, kwa hiyo nakuja kwako. Raila Amolo Odinga, piga sabu yako. Baba piga sabu. Ruto akona plan yake. Walituma una jamaa. Anaitwa nani? Ule jamaa alikuja kuona Raila Odinga. Bungei. Akashindwa. Sasa hivi William Samoei alikuja mwenyewe. Sasa yeye anakuja kama Ruto utaki Raila. Unajua Raila alikuwa na matango. Yeye anafanya nini matango? Wewe sio mjaluo. Wewe sio mnoya. Ulikuja kufanya nini kwa game ya Gor Mahia na FC Leopards? Alikuja kuwapiga. Raila Amolo Odinga, hata salamu ya William wachana nayo. Ruto anakusalimia na dawa baba. Ruto anataka ukufe, hakuna mambo. Ruto anataka ukufe. Na sisi tunajua Mungu yetu mwenye tunaabudu ni Raila Amolo Odinga. Huyo ndio Mungu yetu mwenye tunajua. Hata sasa aseme tuende maandamano, hatutaangalia nyuma, sisi tunaenda maandamano. Ndio imefika wakati wa Kenya tusiangalie baba Raila Amolo Odinga. Tuangalie maisha yetu ya kesho. Sasa kila kitu imepanda. Mpaka mimi kitaoniza alina sasa hivi niko na miaka 30. Sijaona chumvi ikipanda. Ruto alisongeza bei ya chumvi. Na bado unasikia mtu anapanua mdomo. Na ukisikia mwenye wa support William Samoei Ruto anasema leo, kama wewe ni kijana unaishi kwa nyumba ya mama, unaishi unakaa kwenye kila kitu unaweka na kufanyia.
Na nimesanga mtu wako Nairobi analipa rent, ana support William Samoei Ruto. Baba Raila Melody, imefika wakati umefanya kile kitu wa Kenya waski. Na Wakenya watakiwa niambie ukweli. Kama ukiambia watu ukweli wasikii, wanataka uongo. Wasi usasikia William Samoei akisema ukweli. Hakuna siku hata moja usasikia William Samoei anaongea ukweli. Hakuna. Kazi yake nimetenga, nitatenga. Hawa natendanga tu. Na watuambia hakuna pesa, na soko naoga na pesa. Kila mtu anaiba kwa serikali ya UDA. Nani ameiba kule liko? Kesi mimi naiba. Baka ya tangula. Mwenye napiga na bibi yao kwa nyumba. Akikuja kwa bunge anapiga watu kalale. Baka mwenye napiga na bibi. Na nimeona MP wangu Tinda Molo. Leo nimeona wakiongea. Na mimi sijui aje mwa anaongea ni. Bora tuende maandamano. Tuende. Juu nimejua hata wafanye nini. Hiki tukipeleka bungeni. Ruto ni Ruto tu. Ruto ni Ruto tu. Upende baba, upende usipende. Hiki tukipeleka naibaje Kiswahili yao. Hiki tukipeleka bungeni. William Samoei hiyo kitu Ruto atawini. Na kama unataka kujua watu wapendi Kenya. Sai Chebukati. Chebukati. Sema tu uchaguzi haikifanyike ya ukweli. Na tuone uchaguzi kesho. Tuone kama Ruto atawini. Tusahau kila kitu Chebukati. Tuambie mwezi wa nane. Tuone uchaguzi. Tuone uchaguzi mwezi wa nane. Tuone kama William Samoei Ruto alishinda kule ya ukweli. Raila Amolo Odinga ni tunaamini hata saa hii baba aseme Christmas itoke December. Ikuje January itakuwa. Raila Amolo Odinga, toa Christmas, toa December. December rudisha January. Day 25 irudi mwezi wa 5. Na itakuwa. Jisiki Raila Amolo Odinga anasema hiyo ni final. Raila kwambia bibi yako ako na member, hayo nuno pampers. Kiongozi mwenye alituambia akiingia state house atatupea 6,000. Ruto ametoa hiyo 6,000 hadi akapiga bila chumvi. Na mimi najua katiba, sisi ndio tunatengeneza katiba na sisi ndio tunaharibu. Mimi najua Raila Amolo Odinga, saa hii kitu ifanyike, Raila Amolo Odinga atoke. Na mimi nilikuwa najua juzi tulikuwa kwa ball, karibu nipige Raila Amolo Odinga simu. Venye Ruto na watch ball. Tutoke mbio hadi state house. Ndio, hapo ni state house. Kama umechukua. Na Raila mo tupige hesabu. Tupige Ruto hesabu. Tumpigie hesabu. Akikuja kwako wewe mudanganye na story. Wana watu tupe wana watu peke yake. Tutakuwa state house. Wana watu peke yake tutakuwa state house. Sasa tunataka round hata kama Ruto uwe mtu Mount Kenya, uwe mtu ama unyonge. Uende Matanga, Raila Odinga, enda Matanga. Akisubua, tunaingia state house. Juu amependa kukufuata kila mahali. Ruto anafuata Raila kila mahali. Kama muone. Kila mahali. Wende Raila ni muone. Mimi nasanga Raila, hata mimi nilijua. After ball, tupigie tu Ruto watch ball, asikie tu tumeingia ndani. Mcheze tu. Ruto, unajua Ruto anapiga hesabu yake ya haraka. Kabla wale Ruto ameona. Na hiyo ndio nasema na watu wengi. Na Raila Amolo Odinga, sasa Raila Amolo Odinga pia watu wengi wanapenda Raila Amolo Odinga advice. Sijua chukua ya nani, sijua wacha ya nani. So chukua ya Omosh. Chukua yangu hii leo. Dangana William Samoei Ruto, muita hata kwako mkule ugali. Kabla mwanzo kuna wale tuko state house. Bora tu uingie state house. Sisi bora tu, atuwa kujua bora tu uingie state house. Na ukiingia ni hivyo, ufanye kazi. Imefika, hakuna kubembeleza punda. Hakuna kubembeleza punda kwa mteremuko. Hakuna. Serikali ya UDA imetuzembeleza ya kutosa. Ndiyo tuwamea kama raia, tutoke inje. Jiki tunafanya, we kesho, umosha atakuwa.
kesho Raila atakuwa. Abu niambie William Samuel venye unamjua. Mtoto wako anasoma? Kama sahi ametoa pesa. Ametoa pesa na natuambia anatujengea nyumba. Ametenga. Ruto venye unamjua. Ruto akujengea nyumba. Uhisi free William Samuel Ruto. Na Ruto akwambia atakujengea nyumba wewe unapiga hey, hey, hey. Ruto venye unamjua. Na sahi ukasaka natoa na naga. Serikali ya UDA. kama alikuwa anataka kusaidia wa Kenya. Kama anataka kusaidia wa Kenya. Kuna sambo mingi Nairobi. Ruto kama anapenda kuna sambo mingi Nairobi. Aseme hiyo sambo zifanye kazi. Eneo mjenge huko. Hautasikia mtu anabisana na William Samoei Ruto. Lakini Ruto kama anataka kufanya anakuja kwa media. Anakuja kwa media ana ukisikia Ruto anaongea kwa media kesho hapa anaongea beza vitu. Na natuambia sijui watu wanakufa wala. Na wana, watu wanakufa wanapeleka wana